Assalamu alaikum, karibuni tena Sophia's Easy Recipes. Mapishi yetu ya leo ni ya vegetable spring rolls, tamu zaidi ya sana. Karibuni hadi tamati. So tunahitaji mafuta yetu yalopata kwa pan. Tutatia kitunguu chetu cha maji kimoja tulichokikata vipande vipande. Tutapika hadi viturn golden brown ama viwe laini. Baada ya hapo utaongeza carrot. Carrot hii inaweza kuwa tu moja medium. Utaipika vizuri hadi ive. Uongeze pilipili hoho. Umix kila kitu pamoja. Baada ya hapo tutatia tomato moja iliyokatwa vizuri ya kiasi. Tuchanganye kila kitu pamoja. Tutaongeza ginger garlic paste ambayo ni tangawizi na kitunguu saumu. Tutachanganya kila kitu pamoja ili vote viive kwa sawa. Kwenye mchanganyiko wetu tutaongeza viazi tulivyovikata vidogo vidogo kama hivi. Tutapika kila kitu pamoja. Tutaongeza manjano kijiko nusu cha chai. Tutaongeza pilipili manga kijiko kimoja, chumvi kiasi cha kwako. Tutie ladha kwenye mapishi yetu. Baada ya hapo tutaongeza dania kiasi. Utaacha kila kitu kipike na kipo tayari. Next step tunahitaji unga ngano vikombe viwili, chumvi kiasi cha kwako. Tutatia mafuta yetu ya kupikia vijiko viwili vya chakula. Tutachanganya kila kitu vizuri. Kutumia mkono ndo ni rahisi sana ili baadaye ukandie. Tutaongeza maji polepole. Hakikisha unga huu haufai kutota. So uwe makini sana wakati ukiongeza maji. Maana ukitota tu manda zako zitakuwa zimeharibika. So maji tutatia polepole hivi kama ninavyotia. Utengeneze donge. Vilevile unga huu haufai kukandwa sana kwa sababu haufai kuwa laini na haufai kuwa mgumu. Unafaa tu uwe hivi. Kama mnavyoona unga wetu uko tayari. Tutaufinika kwa dakika 15, alafu step yetu nyingine utachukua donge lako ulifanye kama hivi na ulikate pieces kiasi kiasi. Hakikisha ziko ndogo ndogo. Baada hapo utachukua piece moja uwekelee ili uanze kutengeneza manda yako ya vegetable spring rolls zetu. Utakanda tu kama venye unakanda chapati polepole huku ukinyunyuzia unga juu ili isishike. Ila hapa itakuwa nyepesi sana ama itakuwa nyembamba sana kwa sababu hii si chapati, ni manda. Kama bado hujasubscribe kwenye channel yangu, usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Na kama ungependelea kupata notification ya recipes zangu nyingine, usisahau kubofya kengele itakayokuja. Kama unavyoona unga wetu unakuwa transparent sana, unakuwa mwepesi sana. Baada ya kufanya uwe hivi,
utawekelea vizuri. Uchukue kisu chako utoe hizo ends zenye haziko sawa, utengeneze mraba. Utakata vizuri, utengeneze square yako nzuri ambapo itakuwa rahisi sana kufunga spring rolls. Kama tulivyokata pande zote 4, na kama mnavyoona manda yetu ndo hii. Tutaiweka kando, tutengeneze nyingine zilizobaki vizuri. Baada ya hapo utachukua manda yako kati ya hizo ulizotengeneza, uwekelee mix yetu ya kila kitu tulichopika hivyo kiasi. Upake paste hii ambayo ni ya unga ngano na maji kando kando, ili tuhakikishe manda yetu itashika hapo vizuri, viazi havitotoka nje. Utafanya kama ninavyoonyesha. Nahitaji uwe makini ili usitengeneze na baadaye viazi vyako vikatoka nje ya manda. Tutapaka na hapo ili tufunge. Kama mnavyoona ni rahisi sana kutengeneza. Vegetable spring rolls zetu ziko tayari. Kwenye mafuta ya moto kiasi, tutazitia hapo ndani. Hakikisha hayapo moto sana ili zisiungue, na zinahitaji ndani ziwe crunchy, so unahitaji mafuta yaliyo moto kiasi. Ukiweka kwenye mafuta yaliyo moto sana, hazitoiva ndani, zitaiva tu nje na hazitakuwa crunchy. So utapika polepole hadi ziturn golden brown, huku kizigeuza geuza ili zisiungue upande mwingine na wengine kaa bado hazijaiva. Vilevile usisahau kusubscribe na kubonyeza the bell icon yenye utakuja ili upate notification ya recipe zangu. Spring rolls hizi ni tamu sana. Natumai utajaribu recipe hii na utaenjoy. Unaweza kunywa kwa coffee, juice ama chai. Vilevile usisahau kusubscribe na kubonyeza the bell icon yenye utakuja ili upate notification ya recipe zangu. Asanteni.